wakati President Putin kule Russia mbali amepiga inji ingine huko inaitwa Ukraine mbali, Uhuru ameambia bunge impatie bilioni 25 ya kusimamia maneno ya vita ya Ukraine na Russia huko. Barber mrembe. Lakini ukimuuliza atupatie bilioni 20 peke yake tuamushe mumiasi yetu, Uhuru hataki. I want to tell you the children of the Luhya Nation, from the bottom of my heart, kazi yenye mlifanyia Wetangula na Mudavadi na Khalwale, maneno ya NASA tulimsumbua, lakini tulikuwa tumeamini Raila. Kuanzia leo usimuamini Raila hata kidogo. Kwa nini? Wakati wamesalimiana na Uhuru, Uhuru amepatia Raila 200 billion Kenya shillings za kufanya maendeleo. Raila amechukua hiyo pesa, amepeleka kwao Kisumu, amejenga Kisumu International Airport. Ameenda Siaya, amejenga maji kwao. Amechukua iliyosalia, ametengeneza reli kutoka Nairobi mpaka Kisumu kwao. Iliyobaki ameporesha Kisumu International Airport kwao. Iliyosalia ameporesha poti ya meli Kisumu kwao. Lakini kuchukua bilioni 20 peke yake aleta hapa Mumias ndio na sisi tujivunie uchumi yetu, Raila does not care about us.